Wao wanakaa katikati ya watu, wanakaa katika town, wanategemana na watu kwa mabiashara, kwa soko, kwa stage za gari, na huyu mtoto huwezi kujua ataenda wapi na anatoka wapi. Kwa hiyo rahisi sana, they are very vulnerable. Ikiwa mtoto amesukumwa kutoka nyumbani na shida, tutafanya kile kitu inaitwa background check, kwa sababu tunaweza mtoa hapa tumrudisha nyumbani kwa wazazi wake. Kumbe tunamrudisha kwa ile shida ambayo ilimfanya atoke kwa hiyo familia. Watoto hawa wako na changamoto mingi kwa sababu wakilala town, background ya watoto wengine wako poa, wengine ni kukosa mwelekeo kwa sababu wazazi wamewachana. Msichana huyu anaweza fanywa defilement, msichana huyu anaweza pata mimba. Tushikane sisi wote, wafanya biashara, washika dao, tuweze kuokoa watoto wetu wote katika streets. Wanatamshio hii tu Narok ni gukoragwo na event na incidences cia crime na nitronaga ciana ici kono ithi na bei kurite oguo ugitiri na uthi na bena gukori na thina na kwoguo riria rici riu rirambiririo ni county commissioner nituramucokeria ngatho muno nituraria mukirire na ngatho nituga nituguthi na bena kunyitanira.